Amjambo tena wasikilizaji na watazamaji, karibuni tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu cha Kiswahili. Mimi ni Bwana Moses Opana, na bado tunaendeleza utangulizi wa fasihi simulizi. Katika kipindi cha leo tunaenda kuangalia dhima ya fasihi simulizi. Na labda niseme kwamba tunapozungumzia dhima, tunazungumzia umuhimu wa fasihi simulizi katika jamii. Umuhimu wa fasihi simulizi katika jamii. Moja kwa moja tupitie baadhi ya umuhimu wa fasihi simulizi katika jamii. Na kwanza ni kwamba fasihi simulizi huburudisha, huliwaza na kufurahisha. Kwa mfano, hadithi zinaposimuliwa watoto wakati wa jioni, wanafurahia. Tunapoimba nyimbo, tunafurahia. Na baadhi ya nyimbo pia zinatuliwaza. Kwa mfano, Mbolezi, tunapofiwa na wapendwa wetu, basi nyimbo zile zinaweza kutuliwaza na kutuondolea huzuni ya kuondokewa na mpendwa wetu. Umuhimu mwingine wa fasihi simulizi ni kwamba inahifadhi historia ya jamii. Kwa mfano, kupitia visasili mbalimbali, kila jamii imeweza kujua historia yake, kule ambako walitoka hadi wakafikia huku ambako wanaishi. Kwa mfano, kile kisasili cha Wakikuyu kuhusiana na wale Wakikuyu wa kwanza, wale wa kwanza Mumbi na Mikuyu, na wale watoto mabinti 9 ambao waliweza kuzaa. Kwa hivyo historia yao imeweza kuhifadhiwa kutokana na kisasili hiki. Pia baadhi ya miviga imeweza kuonyesha imeweza kubaki kwa sababu ya kupitishwa kutoka kizazi kimoja hadi kizazi kingine. Umuhimu mwingine wa fasihi simulizi ni kwamba hukuza uwezo wa kufikiria na kudadisi. Kwa mfano, unapopewa fumbo ili ulifumbue, lazima uwe na uwezo wa kufikiria na kudadisi fumbo lile ili uweze kung'amua jibu sahihi ambalo linatakikana. Na vile vile hata katika vitendawili, lazima uweze kufikiria na kudadisi kwa undani ili kupata jibu na kitendawili kile. Hata maana ya methali, kwa sababu methali huwa na maana ya ndani na maana ya nje. Ili kupata ile maana ya ndani, lazima uweze kufikiria na kufanya udadisi pakubwa. Umuhimu mwingine wa fasihi simulizi ni kwamba ni nguzo ya kuunganisha watu. Kwa mfano, watoto wanapocheza pamoja, inawaunganisha kama jamii moja na watu wenye rika moja. Tunapotoa mafumbo, kwa sababu huwezi kujifumbia fumbo na kulifumbua, lazima muwe watu wawili. Hata katika vitendawili, lazima kuwe na yale makundi mawili. Na katika yale mahusiano na kutagusana, basi ule upamoja unakuwepo, na kwamba tunaungana kama jamii moja. Umuhimu mwingine wa fasihi simulizi ni kwamba inakuza lugha. Kwa mfano, katika kipera cha Ulumbi, yani kutumia lugha kwa ufundi mkubwa, lazima kwamba uwe unajua baadhi ya tamathali za usemi na misamiati ambayo si ya kawaida katika uwasilishaji wako, ili ubainike na kuonekana kama mdumbi katika lugha husika. Malumbano ya utani pia lazima
kuwe na kutumia lugha kwa namna ya kufurahisha, na kwa njia hiyo basi lugha inaweza kukuzwa pakubwa. Umuhimu mwingine wa fasihi simulizi ni kwamba hukuza uzalendo. Vipi? Kwa mfano katika miviga ya jana, katika miviga ya jana, basi tunaweza kupata kwamba kuna baadhi ya matambiko ambayo yanafanya, na kwa njia hii mwanajamii anaweza kujitambulisha na shughuli zile za kijando, na hivyo kuzua hisia za kizalendo katika katika moyo wake na kujitambulisha kama jamii ile, kwa sababu amepitia zile sherehe za jando pamoja na ile yale matambiko ambayo yanafanywa katika miviga kama hiyo. Fasihi simulizi pia hukuza ubunifu. Kwa mfano katika ulumbi na pia katika mafumbo, lazima uwe na ubunifu wa kiwango cha juu ili kwamba uweze kubainika kama mtu ambaye ni mlumbi na ambaye anatumia lugha kwa kiwango ambacho si cha kawaida na wanajamii wengine. Pia katika kubuni mafumbo, lazima uweze kuwa na ubunifu wa kuficha lile fumbo lako ili lisiweze kubainika kwa urahisi, na ili liweze kubalika kama fumbo ambalo linachemsha bongo la wanajamii. Pia tunasema kwamba umuhimu mwingine wa fasihi ni kwamba ni kitambulisho cha jamii. Kila jamii inajitambulisha kwa mfano na kisasili chake. Kwa mfano Luanda Magere, ile hadithi ya Luanda Magere inatambulisha jamii ya Wajaluo. Wanajitambulisha kwamba yule alikuwa ni shujaa wao. Wale wa Giriama wanajitambulisha na muhusika kama mekatilili wa meza. Kwa hivyo kila jamii ina baadhi ya fasihi simulizi ambayo inajitambulisha kwayo. Alafu hatimaye fasihi simulizi inaadilisha, na hiki ni kipengele muhimu sana katika fasihi simulizi. Wanajamii pakubwa wameweka fasihi simulizi kwa sababu ya kupitisha maadili. Kwa mfano katika ngano, tunapompata mhusika mmoja ambaye ana tabia ambazo hazifurahishi, basi hatimaye katika ngano hiyo mwishowe tunapata kwamba mhusika yule anakuja kuadhibiwa pakali, na hata wakati mwingine wahusika kama hao huwa wanakufa kwa sababu ya matendo yale mabaya. Kwa hivyo wanapokufa, basi ile hadhira inaelezwa kwamba tabia kama ile si nzuri, na lazima wafanye nini? Waiwache, wasiifanye kama wanajamii. Alafu unapata kwamba wahusika ambao huwa wanawatendea wenzao wema, mwishowe huwa wanakuja kufaidika, na mara nyingi unapata kwamba wanapewa hata ule uwezo wa kuishi kwa furaha milele na milele. Kwa njia hiyo wanajamii wanaweza kugundua kwamba ni vizuri wao kutenda matendo ambayo ni mazuri, kwa sababu wao pia watakuja kufaidika namna ambavyo wahusika wale katika ngano wamefaidika kutokana na tabia zao nzuri. Kwa hivyo ni muhimu sana kwamba fasihi simulizi iadilishe wanajamii. Asanteni sana kwa kunisikiliza kwa mara nyingine. Tukutane katika kipindi kijacho.